بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك الشيخ شعراء رحمة الله عليه الفنبيه، أنا سمع: فويل للجاهل حيث لم يتعلم مرة واحدة، وويل للعالم حيث لم يعمل بما عمل حيث لم يعمل بما علم 1000 مرة. Hapa kidogo umekosewa, bima alim. Anasema Sheikh Sharara rahmatullah alayh: fawailun liljahili haythu lam yata'allam maratan wahida, wawailun lilalim haythu lam ya'mal bima alim 1000 mara. Na maana maneno haya, fawailun liljahili, ole wake hata kiona chake yule jahil, yule asiyefahamu, haithu lam yataallam, kwa kuwa hajajitahid katika kujifunza yaliokuwa muhimu. Ole wake maratan wahida, anasema mara moja. Lakini kuna huwa pili, ole wake, fawailun wawailun lilalim, kwa yule alim mwenye kujua, haithu lam yaamal, wakati huyu anajua kitu lakini hajaifanyia kazi, bima alima, kwa kile kitu alichokijua. Huyu ole wake 1000 mara, mara 1000. Jahil, upumbavu wake kwa hajajifunza, ole wake mara moja. Lakini mtu alijifunza akajua, halafu asifanyie kazi kile alichokijua, basi huyu ole wake 1000 mara, mara 1000. Wanasema umuhimu wa ilmu na hasara kubwa unapokuwa mtu jahil, kwa sababu kuna mambo lazima utakayoyajue yaliokuwa dharura na wewe huyajui, kwa sababu hujachukua hima kabisa, au kwa sababu ya matokeo, mazingira yako umeshindwa kujifunza. Lakini wanasema in kunta la tadri fatilka almusiba wa in kunta tadri falmusibatu a'dhamu. Anasema in kunta la tadri, kwa hujui, fatilka musiba, basi hiyo ni balaa kubwa hiyo. Wa in kunta tadri, na kwa unajua halafu kafanya kosa, fal musibatu a'dhamu, ujue kwamba basi balaa inakuwa kubwa zaidi. Yani mtu anejua na asiyejua akafanya kosa moja, yule mwenye asiyejua dhambi zake ndogo kuliko yule ambaye mwenye kujua na akafanya dhambi. Alikuwa ajitahadharishe. Wallahu alam. Taban, hivi ndivyo maelezo yalivyokuja katika aqwal, qauli za Sheikh Sharara rahmatullahi alayhi. Wallahu alam.